Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe sana wapenzi wasikilizaji wa 98.5. Siku ya leo ninazo furaha nyingi sana ndani ya moyo wangu, anikiamini Mungu yuko pamoja nami, Mungu yuko pamoja nawe msikilizaji kutokea popote unapoendelea kusikiliza kipindi hiki. Na kipindi hewani ni historia ya kanisa. Katika kipindi hiki cha historia ya kanisa tunaangalia yaliyo mengi ambayo kanisa limeyapitia, kanisa limekumbana nayo tangu kipindi kile Yesu alipoliacha kanisa hapa duniani akapaa kwenda mbinguni, lakini akasema kwamba nitakuwa pamoja nanyi hata milele. Sio kwamba Yesu ameliacha kanisa kwa hiyo kanisa lipo bila Yesu, hapana. Kanisa ambalo halina Yesu ndani yake ilo sio kanisa, bali ni dini tu. Kwa hiyo tunasema kwamba Yesu Kristo yuko pamoja nasi kupitia Roho wake Mtakatifu aliyemwacha. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndiye kiongozi wa kanisa kwa sasa. Kwa hiyo maelekezo yote ambayo Yesu Kristo anataka kuzungumza na kanisa anasema nalo kupitia Roho Mtakatifu na maandiko matakatifu ambayo yanapatikana ndani ya kitabu cha Biblia. Kwa hiyo kwenye kipindi hiki cha historia ya kanisa tunapata kuangalia yale mbalimbali, mambo mbalimbali ambayo kanisa imelipitia hadi sasa. Kuanzia wakati ule hadi muda huu, kanisa limepitia wapi? Kanisa limekutana na magumu yapi? Kanisa limekutana na wepesi upi? Na ni changamoto gani ambazo kanisa limekutana nazo? Kwa hiyo hayo na mengine mengi yanapatikana katika kipindi hiki cha historia ya kanisa. Kwa hiyo siku ya leo ungana nami Pastor Joseph Mtasa kutoka Miembeni, karibu sana. Mpenzi msikilizaji wa 98.5, tunaendelea na kipindi hiki cha historia ya kanisa. Siku ya leo tunaendelea pale tulipoishia katika wiki iliyopita, na katika wiki iliyopita tuliangalia zile habari kwamba namna Uislamu ulivyochangia kurudisha nyuma kidogo kwenye habari ya uinjilisti pamoja na umisionari uliokuwa ukiendelea wa kusambaza habari njema za Yesu Kristo katika ulimwengu wote. Kwa hiyo habari za Kristo Yesu ziliendelea na hata sasa hivi zinaendelea, kwa sababu Yesu Kristo aliacha amelijenga kanisa lake na akasema wala milango ya kuzimu haitalishinda. Kwa hiyo siku ya leo tunapoendelea, tunaendelea kuangalia kwamba kuingiliana kwa dini pamoja na siasa. Mambo ya kidini na mambo ya kisiasa yaliingiliana, na miaka ambayo tutakuwa tunaiangalia hapa ni kwenye karne ya 10 huko kwenye karne ya 11. Kwa hiyo kwenye kipindi hicho dini na siasa viliingiliana sana, kiasi kwamba sasa hata ule msimamo wa kikanisa kama kanisa ukapotea, ikabaki tu ni dini ambayo inamilikiwa na serikali. Kwa hiyo kuingiliana kwa haya mambo mawili kuingiliana vizuri. Unajua zamani kile kipindi cha Wayahudi, kuna namna fulani ambao Mungu mwenyewe alikuwa anawaongoza watu wake, na Mungu hakutaka watu wake wawe na viongozi wa serikali au wafalme kama mataifa mengine. Mungu alitaka kuendelea kubaki yeye kuwa mfalme wa taifa la Israeli, ndio maana taifa hili lilikuwa lafanikiwa. Lakini baadaye walipojiwekea wafalme wao, kwa hiyo huku wanapata maagizo kutoka kwa Mungu na wakati mwingine wanapata maagizo kutoka kwa mfalme, ambayo maagizo ya mfalme yanakuwa kinyume na maagizo ya Mungu. Kwa hiyo watu wanashindwa kuelewa kwamba tumsikilize kiongozi wa taifa ambaye ni mfalme au tumsikilize Mungu. Kwa hiyo michanganyiko hiyo ikawa imesababisha taifa la Israeli kupoteza uelekeo. Kwa hiyo ndiyo na mambo yaliyolikuta kanisa. Kwa hiyo kanisa
pamoja na serikali vikaingiliana, vikataka kufanya mambo kwa pamoja, wakati ni kitu ambacho hakiwezekani katika hali ya kawaida. Kwa hiyo ni kanisa inabidi likae pembeni, litwe ushauri na maoni kwa serikali, lakini kuungana vinakuwa ni vitu ambavyo kwa kweli vinaleta mchanganyiko fulani ambao ni uvuguvugu ambao Mungu hautaki. Mungu anapenda mtu anayemwamini akae kwenye huo msimamo mmoja, kwamba ataandamana na Yesu Kristo na kufuata maelekezo yake basi. Lakini sasa serikalini unakuta kuna vitu vingine ambavyo sio sawa na mapenzi ya Yesu Kristo. Kuna vitu vingine ambavyo wanasema kwamba kila mtu afanye anavyoona, lakini kwa kweli Biblia haitushauri jambo hilo. Kwa sasa kwenye kuingiliana kwa kanisa pamoja na dini ikawa imeleta baadhi ya mambo ambayo hayakuwa mazuri. Kwa tunasema mwaka wa 1200 au ukiangalia kwa ujumla Ulaya nzima ilikuwa bara la Kikristo. Kwa kwenye mwaka wa 1200 Ulaya ilikuwa ni bara la Kikristo. Kwa hiyo kanisa ambalo asasa ilikuwa kanisa Katoliki pamoja na makanisa ya Kiorthodox ambayo ilikuwa upande wa mashariki, ilikuwa ndio dini rasmi ya serikali, au ilikuwa dini rasmi katika taifa hilo au katika bara hilo, kwa sababu nchi nyingi zilikuwa za Kikristo. Kristo ilikuwa na nguvu kubwa, kwa hiyo ikaonekana kwamba Ulaya ni bara la Kikristo. Huo ni mwaka wa 1200, sio wakati huu, mwaka 1200. Kwa hiyo popote kanisa lilikuwa chini ya ulinzi wa serikali, watu wote walipaswa kuonekana wa Kristo. Yani uwe unataka au hautaki, ulikuwa unatakiwa kuonekana Mkristo, una sifa za Kikristo. Hata kama wewe sio Mkristo, ili mradi kwa nje uonekane kuna Ukristo kwenye maisha yako, hapo ulikuwa unaenda vizuri kabisa na serikali. Kwa hiyo watu pekee wenye utofauti walikuwa ni Wayahudi, lakini hawa Wayahudi waliruhusiwa kuishi katika nchi kadhaa tu. Kwenye nchi nyingine hata Wayahudi walikuwa waruhusiwi, hapo ni kwenye bara la Ulaya kwenye miaka 1200. Kwa hiyo nchi nyingine zilikuwa zinafukuza Wayahudi, kwa sababu kuna utofauti kidogo uliopo kati ya Ukristo na Uyahudi. Wayahudi wanaamini, yani kama tuseme kwenye Ukristo, kwa sababu kwenye vitabu vyetu vitakatifu tuna Agano la Kale na Agano Jipya. Kwa hiyo Uyahudi kama Uyahudi umebezi sana, umesimamia hasa Agano la Kale. Agano Jipya, sasa unapoingia kwenye Agano Jipya, huo ndio Ukristo wenyewe. Lakini Uyahudi umebezi tu kwenye Agano la Kale. Kwa hiyo wanashika sana maandiko na Torati, ndio vifungu vyao wanavyovitumia. Kwa hiyo ni vile vile kama ambavyo viko kwenye Biblia yetu, isipokuwa wao wanaishia kwenye Agano la Kale tu, au ndio Wayahudi. Lakini wapo baadhi ya Wayahudi ambao ni Wakristo, wameamua kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Kwa hiyo baadhi ya nchi ndo zilikuwa zinawaruhusu Wayahudi waendelee kuwepo, kwa sababu ukisoma Biblia utajua historia ya Wayahudi, na Mungu bado anawatambua watu wake, na taifa la Israeli bado Mungu analitambua hadi wakati huu. Kwa hiyo katika nchi nyingine waliwafukuza Wayahudi, lakini katika mila na desturi za Ulaya zilizotangulia kuja kwa Ukristo, umoja huo wa dini na ukabila ulikuwa wa kawaida. Kwa hiyo mambo yalikuwa ya kawaida tu. Kwa hiyo hivyo, kwa upande mmoja Ukristo ulikuwa na nguvu sana Ulaya wakati ule. Kwa hiyo ulikuwa na nguvu kubwa sana miaka hiyo ya 1200 huko. Lakini tunasema kwa ndani ulikuwa na udhaifu wa aina mbalimbali. Jambo hili, japokuwa kulikuwa umoja unaonekana kwa nje, lakini ndani sasa ya hicho kitu anachoita Ukristo, kwa ndani kulikuwa na udhaifu. Kwa sababu Ukristo ukishakuwa jambo la kitaifa, jambo la kiserikali, ujue halitasimamiwa ndani ya mioyo ya watu ipasavyo. Lakini serikali inahusika zaidi kusimamia mambo yanayoonekana kwa nje. Kwa hiyo hata kama wewe ndani ni muuaji, ndani yako ni mkatili, serikali haina shida na wewe, ili mradi kwa nje haumuui mtu, haumfanyi mtu yote ukatili, serikali itakupenda. Lakini kama ndani yako kuna uchafu na ubaya, hapo kwa kweli Mungu, kama Mungu ndo akubaliani na wewe. Mungu anatamani tugeuke kuanzia ndani, alafu mabadiliko yataonekana kwa nje.
wakati serikali inasisitiza mambo ya nje. Kwa hiyo Ukristo ukisimamiwa na serikali, ujue kwamba mambo hayatakwenda vizuri. Kwa hiyo kwenye miaka hiyo, wataalamu wengine wa historia ya Ulaya wanaita kipindi hicho kwamba ni karne za kati. Karne za kati, au wataalamu wengine wanaita kwamba ni nyakati za giza, the dark age. Kama usha kusikia dark age, ujue ndo kipindi hicho cha nyakati za giza. Kwa hiyo nyakati za giza zilitokea ambapo Ukristo na serikali ilikuwa ni kitu kimoja. Kwa hiyo ujue kwamba hapo msisitizo ulikuwa kwenye mambo ya nje, sio mambo ya ndani, ni mambo ya nje. Kwa hiyo maana yake ni kipindi cha kuanguka kwa utamaduni na uchumi wa hali ya juu uliokuwa uliokuwepo kipindi hicho cha dola ya Rumi au utawala wa Kirumi katika kipindi hicho hadi kwenye miaka ya 1500 huko, ambapo uchumi na elimu vilianza kusonga mbele tena. Kwa hiyo haya mambo yalianzia kwenye karne ya 1200 na uchumi ukadorora na utamaduni ukawa wa chini sana, ukadhoofika. Lakini ilipofika miaka 1500 huko, sasa uchumi na elimu vikaanza kusonga mbele, kwa sababu tutakapoendelea na historia hii ya kanisa, kwenye miaka 1500 ndipo matengenezo ya kanisa yalipokuja, akuanzia kwa Martin Luther kule na kuendelea mbele. Na siku zote kumbuka kwamba neno la Mungu linapokuja sehemu fulani, watu wanapopokea injili, watu wanapojua kweli ya Mungu, eneo hilo lazima elimu itakuwa juu, lazima uchumi utakuwa juu, na lazima kutakuwa na maendeleo. Kwa hiyo lakini kama sehemu Ukristo wanaweka pembeni, hawataki kusikia habari za Mungu, hawataki habari za kuokoka, hawataki habari za Yesu Kristo, ujue kabisa uchumi utakuwa chini, elimu itakuwa chini, na utamaduni utakuwa mbovu katika eneo hilo, na kutakuwa hakuna maendeleo. Kwa hiyo sasa ndio mambo hayo yaliyojitokeza. Kwa hiyo lakini katika kipindi hiki sasa cha giza tunachokisoma, kabla ya kipindi hicho cha matengenezo tutakachokuja kukisoma baadaye tukifika kwenye miaka 1500 humo, kwa wakati huu tunaangalia pande zote mbili, yani mafanikio pamoja na matatizo ambayo kanisa iliyapitia katika nyakati hizi. Kwa hiyo tunasema katika nchi nyingi tumezoea kwamba serikali haina dini, na ndio jambo ambalo tunalifahamu tulio wengi. Hata katika serikali yetu ya Tanzania tunafahamu kwamba serikali haina dini, hilo ni jambo ambalo linafahamika, na kila mwananchi yuko huru kabisa kuchagua imani yake. Hakuna mtu anayelazimishwa kwamba lazima uwe wa dini fulani ili uendelee kuishi katika nchi yetu hii kama nchi ya Tanzania. Lakini kumbe wazo hilo sio kwamba ni la kawaida kwenye nchi zote duniani. Kuna nchi ambazo ni lazima ufuate sheria za kidini, yani serikali na dini ni kitu kimoja. Na siku zote kumbuka, utakapoona serikali na dini imekuwa kitu kimoja, ujue hiyo dini inakwenda kuporomoka na ndio mwanzo wa kuanguka kwake. Kumbuka hilo siku zote, dini yoyote ile inapoungana na serikali ndio mwanzo wa kuanguka kwake. Kwa hiyo dini zote ambazo zimeshikamana sana na serikali, ujue kwamba zitaporomoka, zitakuwa na msimamo thabiti kabisa. Kwa hiyo mpaka leo tunasikia habari za nchi zinazotoa kipaumbele kwa dini au madhehebu fulani upande wa serikali. Zipo baadhi ya nchi, kwa mfano kuna nchi ambazo zina ni nchi za Kiislamu, na nchi nyingine labda zinasisitiza Ukristo zaidi, nchi nyingine zinasisitiza zaidi labda dini ya Kibudha, kulingana na wingi wa watu wa hiyo dini kwenye taifa husika. Kwa taratibu hizo ni mabaki tu ya zile zilizokuwa kawaida katika sehemu nyingi za dunia. Zamani katika nchi nyingi ilikuwa kawaida kuangalia mambo ya dini na mambo ya dola pamoja. Kwa hiyo sasa haya mambo yalikuwa yanaangaliwa kwa pamoja enzi hizo, miaka hiyo katikati ya miaka 1200 hadi kwenye 1500, hapo kwenye kipindi cha giza mambo ya dini na mambo ya serikali yalikuwa yanaangaliwa kwa pamoja. Kwa hiyo lakini sasa tunachokiangalia sisi kwenye Biblia yetu, Agano Jipya halina amri yoyote juu ya kuunda serikali za Kikristo. Narudia hapa vizuri, Agano Jipya halina amri yoyote juu ya kuunda serikali za Kikristo. Kwa sababu hata kuna watu wanafikiri kwamba ngoja tufanye maombi tuwe na serikali ya Kikristo. Hapana, na amri hiyo haipo kwenye Agano Jipya.
Kwa hiyo kinyume chake ni kwamba Wakristo tumefundishwa na Roho Mtakatifu kupitia nyaraka mbalimbali zilizoandikwa na mitume kwenye Agano Jipya kuombea serikali mbalimbali mbali. Kwa mfano hata nyakati hizo za Biblia zenyewe kwenye miaka ya 100 na kwenye karne ya kwanza kabisa tunaona kabisa maandiko yaliyoandikwa yalikuwa yanalishauri kanisa fulani, kanisa husika, kuomba juu ya serikali ya kipagani ambao kwa muda ule sasa ilikuwa inaongozwa na Kaisari wa Roma. Kwa hiyo Kaisari yule alikuwa anahitaji kuabudiwa na alikuwa anataka kuabudiwa yeye kama yeye, kwa sababu alikuwa anajiona yeye ni mkuu sana, na kwa watu wa Roma au watu wa Kirumi kuabudiwa ni jambo la kawaida, mtu kuwa Mungu ni jambo la kawaida, sio jambo la kushangaza. Kwa sasa Wakristo waliambiwa kuombea serikali. Mtume Paulo aliagiza sana na kusisitiza mambo hayo kwamba maombi yafanyike kwa ajili ya serikali, kwa ajili ya viongozi wa nchi na wale watu ambao Mungu amewaweka kwenye serikali, watu tawale kiserikali, lakini sio kuunda serikali za Kikristo. Na hizi ndizo zinazorudisha nyuma Ukristo wenyewe. Ijapokuwa mwanzoni linaonekana ni wazo zuri kwamba serikali ina support Ukristo, serikali inafanya nini na nini, jambo hilo linapokuwa kitu kimoja, kwa sababu lilishatokea na ndo ilikuwa kipindi cha giza, mambo yatakuwa compromised, yani mambo, yani itatafutwa usawa kwamba serikali itabidi ipunguze baadhi ya vipengele ili kuambatana na Ukristo, na Ukristo itabidi upunguze baadhi ya vipengele ili kuambatana na serikali. Kwa hiyo mnapotafuta balance kwamba kanisa ipunguze baadhi ya vitu ili iendane na serikali, hapo hapo kwenye compromise ndipo shetani anapopataka. Mahali ambapo pana mchanganyiko, mahali ambapo pana uvuguvugu, ndio shetani anaofurahia na ndipo Mungu anapopachukia. Kwa hiyo afadhali ukiwa unamwamini Yesu, muamini Yesu kwa asilimia zote. Kwa hiyo mchanganyiko huu wa serikali na dini ukao umeleta kwa kweli mambo ambayo hayakuwa mazuri na mambo yaliyorudisha nyuma Ukristo. Kwa hiyo na baada ya hapo kwamba tumeona kwamba Wakristo walihamasishwa na kusisitizwa kuombea serikali na sio kuunda serikali ya Kikristo. Waliombea serikali na sio kuunda serikali ya Kikristo. Lakini baada ya viongozi wa mataifa kuwa Wakristo, waliona lazima kutumia kanisa kama chombo kinachoongeza umoja wa nguvu ya nchi. Kwa sababu sasa wakaanza kupata baadhi ya viongozi ambao ni Wakristo. Labda unakuta rais ni Mkristo, waziri mkuu Mkristo, sijui mawaziri wanajiona wote ni Wakristo, kila mtu Wakristo. Wakasema sasa hapa jamani, serikali na dini tuiunganishe. Kwa sababu kipindi hicho hawana mpinzani, hawana nini na nini. Kwa hiyo akasema tuunganisha ya mambo yawe kitu kimoja. Kwa hiyo ndipo muunganiko wa serikali na kanisa ulipoanzia. Kwa hiyo katika Ulaya na karne za kati, kanisa na serikali vilikwenda pamoja. Huko ni maeneo ya Ulaya kwenye hizi karne za kati, kwenye kipindi cha giza, kanisa na serikali vilikuwa kitu kimoja. Wazo hili kumbuka kwamba linaonekana ni wazo zuri, lakini ni wazo hatari la kutafuta balance siku zote. Hakuna umoja kati ya vitu hivi viwili. Kwa hiyo katika sehemu za wa Orthodox, kanisa lilikuwa chini ya wafalme waliokubaliwa kuwa walezi wake wakuu. Kwa sasa wafalme waliokuwa wakiongoza hayo maeneo ambapo kulikuwa na wa Orthodox, kwa hiyo au wafalme wa kiserikali ndio waliokuwa walezi wa makanisa. Kwa hiyo kiongozi wa serikali anakuwa mlezi wa kanisa, hapo ndipo matatizo yenyewe yanapoanza. Lazima atatafuta ubalance, hata kuwa kwa Mungu kwa 100%, wala hata kuwa serikalini kwa 100%. Atakuwa kwa Mungu 50% na serikalini 50%. Na hapo ndipo mambo yanapokuwa mabovu na mambo yanapokuwa mabaya. Ukristo unaposhushwa thamani ili uweze kufit kwenye eneo fulani, ili uweze kuingia kwenye eneo fulani, hapa ndipo matatizo yalipokuwa yanajitokeza. Kwa hiyo Ulaya Magharibi ambapo kulikuwa na Wakatoliki wengi na kanisa lilikuwa huru zaidi. Kwa hiyo lakini hata huko mambo yaliingiliana.
kwa sababu wale viongozi Katoliki hasa mapapa waliokuwa wakiongoza makanisani vile vile walikuwa viongozi wa kiserikali. Kwa hiyo unaona haya mambo bado yani yalikuwa yanaendelea yanajitokeza yanaibuka yanazimika, lakini aliendelea kuibuka hivyo hivyo. Kwa hiyo ikujalisha wapi kuna Wakristo wengi au hawa wa Orthodoxi au wa Katoliki walikuwa wengi, ni kwamba waliingiliana na serikali. Kwa hiyo kiongozi wa serikali huyo huyo akawa kiongozi wa kidini. Kwa hiyo sasa hapo ndipo mambo yalipoingiliana. Kwa hiyo tunasema utaratibu wa utawala wakati ule ulikuwa wa kikabaila. Yaani wa kikabaila maana yake ni kwamba machifu na watu wa familia za wakubwa ndio waliotawala maeneo chini ya serikali kuu ya mfalme. Kwa hiyo utawala huu wa kikabaila ni kwamba wale machifu na watu wenye uwezo uwezo, wale watu waliokuwa wanaonekana wakubwa ni matajiri, ndio sasa waliokuwa viongozi wanatawala kanisani kupitia serikali chini ya mfalme wao aliyekuwa anatawala. Kwa hiyo hayo ndio mambo yaliyokuwa yakijitokeza kwa wakati huo. Na vitu tunavyoviona hapa, kuna mambo kama manne hivi ambayo nataka tuyaangalie kwa haraka haraka kwenye eneo hili. Kumbuka kwamba wafalme na hata watawala wadogo walipewa madaraka yao katika nchi kwa ibada maalum kanisani. Kwa hilo ni jambo la kwanza. Kwa hiyo hao wafalme pamoja na watawala wengine wadogo, madaraka yao na uongozi wao walikabidhiwa, walikuwa wanafanywa ibada maalum kanisani. Kwa hiyo labda mfalme mpya akianza kutawala eneo, ibada inafanyikia kanisani. Hii siku hizi ile kile kitendo wanaita cha kumwapisha rais sijui nini na nini, siku hizi yanafanyika mahakamani huko pamoja na mambo mengine ya kisheria zaidi. Lakini wakati huo wa zamani kwenye miaka hiyo ya 1200 hadi 1500, basi ibada hizi za kuapisha viongozi wakiteuliwa, wabunge wakiteuliwa, madiwani, viongozi wadogo wadogo, machifu, hawa wote walikuwa wanafanywa ibada maalum kanisani. Kwa unaona mambo ya kiserikali yalikuwa yanaidhinishwa kanisani. Jambo jingine la pili ni kwamba watawala waliwagandamiza wapinzani wa kanisa, kwani waliona wangeleta vurugu hata kisiasa. Kwa unaona wale watawala, kuna namna fulani watu wa kanisani walikuwa wanawagandamiza, wanawashusha chini, kwa sababu waliona kwamba hawa watu wa kanisani hata wana nguvu kiserikali. Kwa hiyo wakija huko akatuingilia kwa mtu ambaye alikuwa anaona labda ana mpinzani wake na mpinzani wake yuko kanisani. Kwa hiyo usingejua siasa hii, huyu mtu ataanza kusemwa vibaya wapi, akiwa jukwani au akiwa madhabahuni, kwa sababu viongozi wa kanisa au hao ndio viongozi wa serikali. Kwa hiyo sasa akiwa na mpinzani ibadani humo humo anaanza kusema mambo ambayo sio sahihi, mambo ya kumpinga yule kiongozi mwenzake, yule mpinzani wake. Kwa hiyo mambo haya ya kisiasa yakawa yanaingia kanisani na mambo ya kanisani yakawa yanaenda kwenye siasa. Kwa hiyo haya mambo sasa yakaleta mvurugano. Kwa hiyo mtu akitaka kumsifia mtu anamsifia popote, iwe ni kanisani au iwe ni kwenye siasa huko. Na mtu akitaka kumponda mtu anampondea kanisani, anampondea kwenye majukwaa huko ya kisiasa. Kwa hiyo vyote vyote vilikuwa ni kitu kimoja. Kwa hiyo hii ikasababisha kanisa lirudi nyuma kwa namna fulani. Na baada ya hapo, jambo jingine ni kwamba watawala walikabidhi madaraka mengi kwa maaskofu. Askofu aliweza kuunganisha uongozi wa kanisa na mamlaka ya kiserikali katika eneo lake. Kwa hiyo mtu alipokuwa askofu alikuwa mtu mkubwa, si kwamba kwenye dini yake tu, sio kwamba kanisani tu, no, hata serikalini anakuwa na madaraka. Kwa hiyo mtu anakuwa na madaraka pande zote mbili. Kwa hiyo askofu alikuwa ni mtu wa kiserikali na ni mtu wa kanisani vile vile. Kwa hiyo viongozi wa kanisa waliaminika kuliko machifu wa kawaida. Kwa hiyo sasa mtu tu akiwa chifu wa kawaida huko hasari wala nini, anaonekana huyu ni bwana mdogo, anaonekana hana nguvu sana kama askofu. Kwa hiyo askofu yeye alikuwa anaongoza kanisani, anaongoza na upande wa huku serikalini vile vile. Kwa hiyo machifu walikabidhiwa madaraka fulani kwa muda, walijaribu mara nyingi kuyashika kama mali,
Yani mtu akipewa daraka kweli anashikilia madaraka kweli kweli, anaona hapa siwezi kuachilia, kwa sababu anaweza akatokea mtu kanisani akawa na nguvu kuliko mimi, alafu mimi nikaonekana sio chochote. Kwa hiyo hayo ndio mambo yaliokuwa yanakifanyika. Alafu walikuwa wanatafuta kuongeza mali yao kwa urithi wa familia. Kwa hiyo faida ya kutumia watu wa kanisa ilikuwa kwamba ni mapadri na hasa maaskofu hawaoi, hawana watoto na hawana hamu ya kutafuta urithi kwa ajili ya watoto wao. Kwa hiyo hawa watu waliokuwa huku serikalini walikuwa wakiwatumia hawa mapadri kwa sababu waliona hawa hawaoi na hawana watoto. Kwa hiyo hawatajishughulisha sana na kujilimbikizia mali labda kwa ajili ya watoto wao na nini. Kwa hiyo ikionekana wao ni padri, wanampatia na nafasi huko serikalini. Kwa hiyo mambo yakawa yako dabo dabo, mtu anapata faida zote mara mbili. Kwa hiyo na hiyo ilikuwa ni sababu moja kwa nini walikuwa wanachagua wa watu wa makanisa wanawaingiza kwenye serikali. Jambo jingine la mwisho kwa siku ya leo ambayo tutaliangalia ni kwamba maaskofu na viongozi wengine wa kanisa walichaguliwa mara nyingi kutokana na sifa zao za kisiasa kuliko uwezo wao wa kuongoza kiroho. Kwa hiyo japokuwa viongozi ni wa kanisa, lakini sifa kuu iliyokuwa inawafanya wachaguliwe ni uwezo wao wa kisiasa waliokuwa nao, sio sifa za kuongoza watu kiroho. Hapana, ili jambo la kiroho lilikuwa linakuja kama namba mbili, lilikuwa linakuja baadaye. Lakini sifa ya kwanza, je, huyu mtu ana uwezo wa kisiasa? Anaweza kuongea maneno vizuri? Anaweza kupangilia hoja? Anaweza kutetea kitu fulani? Wakiona huyu anaweza, wanampatia na uaskofu kanisani. Kwa hiyo sifa kubwa ilikuwa ni ya kiserikali zaidi. Kwa hiyo viongozi wa kiserikali wakawa wanawaweka hata huku kanisani, hata kama hawana uwezo wala sifa zinazokidhi jambo hilo. Kwa hiyo kwa sababu cheo cha askofu kiliambatana na mapato makubwa, na ilikuwa ni familia za machifu zilizopeleka wanao katika nafasi hizo. Kwa hiyo kwa njia hiyo matabaka ya kijamii yalionekana vile vile ndani ya kanisa. Kwa hiyo kulikuwa na viongozi ambao walikuwa wanaonekana wako juu, wanatoka kwenye familia za wakubwa, na watu wengine walionekana kwamba hawa ni watu wa chini, wa tabaka la chini. Kwa hiyo kama wewe ni wa chini, familia yenu haina uwezo, familia yenu haina machifu, familia yenu haijawahi kuwa na kiongozi, wala hata usitegemee kupata uongozi wowote kanisani, hata kama Mungu amekusudia ufanye hivyo, lakini watajaribu kukushusha chini tu kwa sababu wanaona kwamba wewe hauna uwezo, hauna hela, wala hauna mambo ambayo unaweza ukachangia katika serikali. Kwa hiyo lazima uwe na uwezo mkubwa wa kifedha ili sasa uweze kuchaguliwa vile vile hata kikanisa. Kwa hiyo siku ya leo kwenye historia ya kanisa tutaishia hapo. Katika vipindi vijavyo tutaendelea na marekebisho yaliyoanza sasa kujitokeza. Kwa sababu tumeshaona ni kanisa na serikali vilikuwa vimeungana tena kwa wakati mwingine kwa kipindi hiki. Sasa tutaangalia marekebisho yaliyoanza kujitokeza ili kunusuru kanisa liweze kusonga mbele. Basi ni hadi wakati mwingine. Siku ya leo ulikuwa pamoja nami Pastor Joseph Mtasa kutoka Rema Outreach Ministries. Basi kusikiliza kipindi hiki tena wakati wowote utakaotaka, unaweza ukakikuta kipindi hiki kwenye akaunti yetu ya YouTube inayoitwa Rumuli FM Radio Bukoba Tanzania, kwa ajili ya kusikiliza kipindi hiki na vipindi vingine vilivyotangulia vya historia ya kanisa. Mungu wangu akubariki sana. Kwa heri.